Wote tunajua kwamba kwenye forex kwamba ili uweze kuwa profitable ni lazima utrade kwenye direction ya nini, ya trend. Na hivyo hivyo hata kwenye demand na supply, trend ni kitu cha msingi sana, yani kitu muhimu sana kuliko vyote. Kabla ya trade lazima ujue trend yako, market ina trend kwenda wapi. Je, ina trend kwenda down au ina trend kwenda chini? Hivyo ndio vitu vya msingi sana vya kuzingatia, kwamba kuna downtrend kwenye trend na supply na demand. Tuna downtrend, kuna uptrend, afu na pia kuna consolidation. Market inakuwa inafanya consolidation. Sasa kwenye consolidation hii imegawanyika sehemu mbili, kwa sababu sisi ni tunavyo identify trend ni au na consolidation ni tofauti na traders ambao wanatumia support na resistance. Sisi kwenye consolidation tuna bullish consolidation, hapo tuna bearish consolidation. Yeah, hiyo ni vitu pia vya kufanya je? Vya kuzingatia. Kwamba tunasema kwamba kitu cha kuzingatia ni kwamba cha kujua kwamba tunasema price is flat. Unaona? Kwamba ninaposema price is flat, it means kwamba kila time frame inajitegemea. Unaona? Kitu ambacho kinatokea kwenye time frame hii hapa na pia kwenye time frame nyingine kipo kinajitegemea. Yaani kipo na pia kinajitegemea katika scale tofauti tofauti. Wao nasema price is nini? Hizi. Na unatakiwa ujue kwamba kila time frame ina trend yake. Unaona kwamba trend ya monthly, kwamba monthly inaweza ikawa ipo downtrend. Unaona, monthly inaweza ikawa ipo downtrend, weekly inaweza ikawa ipo uptrend, daily inaweza ikawa ipo downtrend au ipo ini consolidation. Kwa hiyo kila time frame, yani unapokuwa unaingia kwenye chart inabidi utambue kabisa kwamba kila time frame ina trend yake. Na unapokuwa una analyze au unafanya macro time frame analysis, inabidi uanalyze trend ya kila time frame zako ambazo depend na utaamua kuwa trader aina gani. Uanalyze kila time frame peke yake, afu baadaye ndio uje ufanyeje? Ufanye decision kwamba macro time frame inahitajika ili ufanye decision ya kuweza kubuy au kusell. Hatutegemei time frame moja. Tunahitaji kufanya macro time frame analysis. Sasa kwenye trendi, kwenye supply na demand, kuonyeshwa trend kuna vipengele vitatu. Tuna uptrend, tuna downtrend na pia tuna consolidation. Ukiachana vipengele viko vinne: uptrend, downtrend, consolidation pamoja na overextension. Kwa hiyo hivi ni vipengele ambavyo tutaenda kuvigusia leo. Tukianza na uptrend, uptrend supply na demand tunaidefine vipi? Kwenye supply na demand, uptrend tunasema kwamba demand areas zinakuwa respected, ambapo kunapokuwa respected kwenye hizo demand area pia kunakuwa na formation za new demand zone. Wakati huo huo supply zone inakuwa taken out. Unaona? At the same time pia kunakuwa na ascending trend line ambayo inakuwa iko respected, kwamba uptrend market inapokuwa inaenda inafanya movement ya kwenda up. Unaona? Kunakuwa na demand areas. Demand areas haya maeneo yanakuwa nini? Zinakuwa respected demand area. Wakati supply zone ambazo zinakuwa ziko huko, supply zone ambazo zinakuwa ziko huko zinakuwa taken out. Hapa tunakuwa na demand, ni kwamba ili market move iwe katika uptrend lazima demand area zio respected. Hizi hapa demand zones zinakuwa respected, alafu supply areas zinakuwa taken out. Alafu at the same time pia tunakuwa na bullish trend line ambayo inakuwa nini? Respected. Bullish trend line. Nafikiri kwenye kipengele cha kuchora trend line hamna matatizo. Yeah, hamna shida. Yeah, kwa nini tunatoaje trend line na kitu kama hicho? Kwa hiyo ndo definition ya nini ya uptrend. Sasa kwenye uptrend kuna scenarios mbili. Scenario ya kwanza tunasema kwamba ili tuseme kwamba trend yetu iko up, ina maana kwamba tunakuwa na new ascending trend line au bullish trend line na pia one supply zone inakuwa taken out. Ili tuweze kusema kwamba trend yetu imechange sasa ipo kwenye uptrend, lazima tuwe na new ascending trend line na one
supply zone au move, kuanzia moja au supply zone moja au mbili na kuendelea zile taken out, alafu tuwe na new ascending trend. Hiyo scenario ya kwanza, kwamba let's say hii hapa ni supply yako, hii ndio supply zone kwenye yako ya supply. Price ilikuja mara ya kwanza, ilipokuwa inakuja mara ya kwanza ilikuja ika respect, ikafanyaje, badilisha rangi hapa. Price ilipokuja mara ya kwanza ili respect kwenye supply zone, baada hapo ikashuka. Hivyo shuka ikaja mara ya pili tena ika respect, afu ikashuka kidogo, ikafanyaje, ikatembea. Sasa mara ya pili hii hapa supply zone imekuwa fanyaje, imekuwa taken out. Sasa by definition tunasema kwamba one supply zone inakuwa taken out, alafu tunakuwa na new ascending trend line. Hii ni supply zone ya kwanza imekuwa taken out, rule ya kwanza, alafu vile vile tuna ascending trend line. Kwa moja ukiona scenario kama hii, tuna confirm, tunasema kwamba trend yetu imebadilika, sasa imekuwa ni nini? No. Tunasema kwamba trend yetu imechange, sasa market ipo kwenye uptrend. Kwa ishu kama hii hapa, kwamba tuna new ascending trend line na one supply zone inakuwa taken. Hiyo ni scenario ya kwanza. Scenario ya pili inasema kwamba two supply zone zikiwa taken out, alafu vile vile hakuna possibility ya kuchora trend, kwa sababu sio mara zote kwamba unaweza kaziona hizi valleys. Unaona valleys ukaweza kuchora trend line. Sometimes valley huwezi kuziona, lakini trend ikawa imebadilika tayari, tunakuwa tupo kwenye uptrend. Kwa hiyo ili sasa iweze kuwa uptrend, ni lazima, ni muhimu kwamba two supply zone, kwamba supply zone ya kwanza labda tuseme hii hapa, hii hapa ni supply zone ya pili, hii hapa ni supply zone ya ngapi? Ya pili. Market imetoka huko ilikotoka, ilitengeneza supply zone hii hapa, ilitengeneza supply zone hii hapa. Baada ya kutengeneza supply zone ikaja kafanyaje, ika respect. Baada ya kurespect ikafanya consolidation ya ikashuka. Baada ya kushuka ikatengeneza supply zone nyingine, I mean let's say hapa tulikuwa tulikuwa na demand zone, tulikuwa na demand zone hii hapa ambayo ilikuwa respected. Alafu baadaye, baada ya kuwa respected, hii hapa ni demand. Market ilikuja respect demand, kaja kakutana na supply, imekuja kabla ya kubreak hii demand, ikatengeneza CP ambao baada hapo ikabreak hii demand na kucreate nini? Supply zone. Sasa at the same time ikaja ika hit higher time frame level au higher time frame zone. Baada ya kuhit higher time frame zone, market ikapush moja kwa moja kwenda wapi? Kwenda juu. Unaona? Kwa point hiyo hapo kwamba ilikuwa demand, naweza tukaitoa hii isitoharibie maana. Kwa hiyo tulikuwa na supply zone hii hapa ya kwanza, tukawa na supply zone ya ngapi? Ya pili. Unaona? Kwa hiyo market ilivyo hit higher time frame demand zone, huko kuna higher time frame demand zone ambayo iko huko chini. Higher time frame demand zone ilivyo hit, market ika shoot kwenda juu, ika take out supply zone ya kwanza, supply zone ya ngapi? Ya pili. Moja kwa moja tunasema kwamba market ipo kwenye nini? Kwenye up, kwenye uptrend. Hapo uwezo ukachora bullish trend line. Ndio. Kwa hiyo two supply zone zikiwa taken out, it means kwamba tunakuwa tupo kwenye nini? Kwenye up trend. Na one supply zone ikiwa taken out, afu tuna possibility, afu tunaweza kuchora ascending trend and pia tunakuwa tupo kwenye uptrend. Hapa two supply zone taken out, vile vile hatuna possibility ya kuchora bullish trend and pia tunakuwa tupo kwenye uptrend. Hiyo ni kwa kesi ya nini? Ya uptrend. Una swali mpaka hapo?
Nimekuelewa bro. Na kwenye kesi ya downtrend vile vile inafanana, ila utofauti ni kwamba kwenye downtrend supply areas zinakuwa respected. Unaona, new supply area zinakuwa formed, demand areas zinakuwa taken out, na descending trend line inakuwa nini? Respected. Unaona? Kwamba tunajuaje kwamba market sasa hivi imechange trend, iko kwenye downtrend. Let's say tuna demand zone yako hii hapa. Unaona? Baada ya kuwa na hii demand zone yako, market recreate ilivyokuwa ina buy. Unaona? Kwamba ilirali, baada ya kurali katengeneza hii base, katengeneza hii hapa demand, ilipofika hapa juu, market ikaja kafanyaje? Ikatengeneza CP. Yatuchoe vizuri ilete maana. Kwamba ilirali, ikatengeneza base hapa. Baada ya kutengeneza base, ikaenda, ikahit time frame supply zone. Baada hapo ikashuka, ikatengeneza nini? CP. Afu ikabreak. Hii nini? Hii demand zone. Baada ya kubreak hii hapa demand zone, nasema kwamba ili tuweze confirm level ni supply au demand, lazima take out opposing level. Kwa hiyo hapa CP imetake out hii demand zone. Baada ya kutake out hii demand zone, tumepata nini? Supply zone. Baada ya kupata supply zone, tumesema kwamba one supply zone inakuwa respected, I mean one demand zone inakuwa taken out, afu vile vile tunakuwa na possibility ya kuchora nini? Trend. Baada hapo market ikafanya retracement kwenye ile nini? Kwenye ile supply zone. Market imefanya retracement kwenye ile supply zone, afu ikafanyaje? Ikashuka. Baada ya kushuka tu, tumeona kabisa kwamba hapa supply zone imekuwa taken out, I mean demand zone imekuwa taken out. Baada ya kuwa taken out, then tuna possibility ya kuchora bearish descending trend line au bearish trend line. Moja kwa moja hapa tunasema kwamba market ipo kwenye downtrend. Vile vile kuna wakati mwingine kwamba inatokea kwamba tunakuwa na level mbili za demand zone. Level mbili za demand zone ambazo zinakuwa taken out. Na demand zone ya kwanza, demand zone ya pili, then market imehit ya time frame level. Baada ya kuhit ya time frame level, ikashoot, ikazitake out zote hizi level. Baada ya kutake out hizo level zote, moja kwa moja tunasema kwamba price ipo kwenye nini? Kwenye downtrend. Downtrend. Two supply zones zikiwa taken out, afu vile vile hatuna possibility ya kuchora trend line pia moja kwa moja. Hii ni nini? Downtrend. Kwa hiyo hii ni downtrend, na hii hapa ni nini? Ni downtrend. Kuna swali mpaka hapo? Hapana, mimi sina. Yeah. Mfano tukiangalia kwenye chart hapa. Hii hapa kwenye previous lesson tulidefine kwamba hii level ni nini? Supply, sio hivyo? Ndio. Yeah. Hii ni supply kwa sababu yani we take out ile hii demand zone huko. Baada ya kutake out demand zone huko, ka create hapa ni supply. Mwisho wa siku supply zone imekuwa taken out, alafu vile vile market imetengeneza nini? Peak. Hapa kuna high. Ndio hivyo. Kwa moja kwa moja hii USD card monthly time frame tunasema ipo kwenye nini? Alafu tuna new ascending trend line ambayo ndio hii hapa. Tunasema market ipo kwenye uptrend. Yeah. Hivi ndio unakuwa yani unatumia na nilio moja tu. Yaani hata uhangaiki kudefine kwamba trend yako iko up au down. Hapa hapa tayari trend imesha change. Tunasema USD card ipo kwenye nini? Kwenye uptrend. Kwa hiyo issue ikiwa kwenye uptrend, tutaangalia kwa namna ya ku take trades kwenye multiple time frame analysis kipindi kinachofuata baada ya hiki. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyokuwa. Mfano mwingine hapo tukija tukiangalia kwenye hii chart yetu. Mfano pia mwingine before, kabla hii nanilio.
kabla ya hii hapa movement kutokea. Market ilikuwa hivi. Baada ya kuwa hivi tulikuwa na demand zone hii hapa. Ndio. Hii demand zone ilikuwa taken out hapa. Kwa pip moja. Unaona? Hii hapa ilikuwa taken. Baada ya kuwa taken out tuna possibility ya kuchora nini? Trend line. Na trend line hii hapa. Kwa moja hapa tulikuwa tunasema USD card ipo kwenye downtrend. Kwa hivyo ndio inavyokuwa. Ni USD card. Nataka nitafute scenario ambayo ni two zone, supply zone ambazo zinakuwa taken out. Of course kuna hii hapa. Hii hapa ni supply zone. Hapa kuna supply, hapa pia kuna supply. Naona. Hii hapa ni supply. Hii pia ni supply. Ukiangalia sema hapa tuna possibility ya kuchora trend line. Hapa tulikuwa na rally, market ka drop katengeneza valley. Of course kwa mtu mwingine anaweza kadefine kama CP, mwingine anaweza kadefine kama valley. Tunatofautiana macho. Then hapo umechora trend line, mwisho wa siku hapa price ilikuwa ipo kwenye nini? Kwenye up, kwenye uptrend, kwenye movement. Baada ya kutake out hizi levels zote mbili. Pia tunaweza tukashuka kwenye lower time frame hapa tukaangalia weekly. Weekly time frame mfano hii hapa probably ilikuwa ni supply. Ile kwa supply, one supply zone imekuwa taken out, possibility ya kuchora trend line tayari ni nini? Hapo ndio naangalia possibility za faje za kubai tu. Uptrend. Tunabai kwenye uptrend, tunasell kwenye downtrend. Namna ya kutrade uptrend na downtrend pia tunaziona huko mbele kwenye macro time frame analysis. Sasa tunaingia kipengele kingine tunachokiita consolidation. Kwenye consolidation tuna bullish consolidation na bearish consolidation. Bullish consolidation ina maana gani? Kwamba kwenye bullish consolidation tunasema kwamba ascending trend line inakuwa broken. Kwamba unakuwa na ascending trend line, let's say. Mfano hapa ascending trend line inakuwa nini? Inakuwa broken. Oh, one demand zone inakuwa taken out. So ni vitu viwili, yani ili kitu kiwe kwenye bullish consolidation ni kitu kimoja kati ya hivi viwili au vyote viwili kwa pamoja vitokee. Kwamba ascending trend line inakuwa broken au demand zone inakuwa taken, one demand zone inakuwa taken out. No. Mfano hapa, hapa tulikuwa na ascending trend line hii hapa. Kwa hiyo market ikisha kuwa hivi kwenye ascending trend line ikiwa broken, automatically price inakuwa ipo kwenye consolidation. Ni consolidation ya aina gani? Tunaita bullish consolidation. Kwa sababu previous market ilikuwa iko bullish kwa sababu ilikuwa surprise zone, ilikuwa taken out hapa. Baada ya kuwa taken out tuna ascending trend line hapa, ilikuwa ipo kwenye up trend, lakini mwisho wa siku imekuja imegeuka, hii ascending trend line imekuwa broken. Baada ya kuwa broken, kilichofuatia ni nini? Kwamba market inakuwa ipo kwenye bullish consolidation. Still bullish but ni bullish consolidation. Alafu pia nilikuwa naomba, unasema nilikuwa nasema kama ulifuta hiyo trend line hiyo. Hapo tumetoa supply ambayo ilikuwa wale kumbeki ya trenda, tulitoa sehemu hii hapa. Hii sehemu ya kwanza huko juu au hii sehemu ya pili hapa? Hii hapa. Hii ndio inakuwa supply. Yeah. Na hii level ndio iko responsible ku break trend line. Hapa trend hii level hii haija break trend line au hii peak haija break trend line. Ah, tuendelee.
hii ilikuwa ni kwa case ya bullish consolidation. Pia kuna kitu tunakiita bearish consolidation. Bearish consolidation nasema descending trend line inakuwa broken au one supply zone inakuwa taken out au vyote kwa pamoja. Ningekuwa nafanya kwa kuonyesha illustration huku tutumie chart ningekuwa inapoa zaidi. Kwamba kwenye bearish consolidation market inakuwa ina trend kwenda chini. Market inakuwa ipo kwenye down trend. Lakini mwisho wa siku tunakuwa na descending trend line. Sasa hii descending trend line ikiwa broken tayari tunakuwa tupo kwenye bearish consolidation. Vile vile hata kama kukiwa na supply zone hapa, still market inakuwa ipo kwenye bullish na nili bearish consolidation. Kwa hiyo vyote viwili vimetokea hapa, tuna descending trend line imekuwa broken, at the same time pia one supply zone imekuwa taken out. Let's say hii sio supply, tufanye tunashum kwamba hii sio nini, hii sio supply, supply zone hii hapa moja ndio imekuwa taken out. Kwa hiyo tunakuwa tupo kwenye bearish consolidation. Still tunakuwa tupo kwenye bearish trend lakini ni bearish consolidation. Sometimes unaweza usiona possibility kwamba market imeshuka, baada ya kushuka imeconsolidate hapa, imetengeneza labda naniliu CP ikawa nini, supply, then market ikaja ikatake out hii hapa supply, mwisho wa siku hii tunaita ni kwamba ni nini, ni bearish consolidation. Hii scenario imetokea kwenye euro USD. Ya tufungua euro USD daily chart uone. Euro USD. Kwa kwenye daily time frame. Umeona hii hapa zone. Hii ilikuwa ni supply zone. Unaona? Hii ilikuwa ni supply zone, alafu pia hapa hapa pia tulikuwa tuna descending trend line. Pia ukiangalia descending trend line imekuwa broken, at the same time one supply zone imekuwa taken out. Kwa hiyo hapa market ipo kwenye bearish consolidation. Trend, major trend ni still bearish, lakini ni ipo kwenye consolidation, yani bearish consolidation. Pia inaweza katokea kwamba usiona possibility ya kuchora trend line, lakini kitendo tu cha hii hapa one supply zone inakuwa taken out, still tayari tunakuwa tupo kwenye bearish consolidation. Na hiki kitu kinatokea endapo tunakuwa, kwa mfano, labda upo kwenye daily time frame afu market imehit weekly demand zone. In market ili hit weekly demand zone afu ilikuwa ni daily supply na tupo kwenye daily time frame. Kwa market ilivyo hit hii weekly demand zone ika react. Baada ya kureact hii weekly demand zone ika take out hii nini, daily supply. Baada ya kutoka tu daily supply ikapelekea market kuwa kwenye bearish consolidation. Na kitu kipengele cha bullish consolidation kipo kwenye dollar index. Hiyo tuangalie dollar index hapa. Yeah. Unaona kwamba ascending trend line imekuwa taken out, imekuwa broken, ila demand zone haijawa taken out. Imekaribia kuwa taken out lakini haijawa taken out. Kwa hiyo one ascending trend line imekuwa broken. Kitu cha ascending trend line kuwa broken tayari hii inakuwa ipo kwenye bullish consolidation. Kwa hiyo dollar index kwenye daily time frame market ipo kwenye bullish consolidation. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana kuvielewa. Je, tupo katika state gani ili uweze kufanya decision yako, either kubuy au kusell. Okay. Kwa hiyo hapo hizi consolidation zinatokea pale ambapo tuna na election, yani main direction ya pair kusita.
ikiwa kwa mfano hii hii chart tunaona hapa na ile trend yake kuna haya time frame kuu sana time frame mzuri ndio kwa hiyo tukichukua kwa sababu ni kwa kiwango kingine kwa sababu time frame kuu yake inaonyesha kwamba iko inakwenda kubai au ulichelewa kuingia tumesema kwamba price is a fracture kila time frame ina trend yake ya yani kwenye forex inabidi ujue kabisa kwamba kila time frame ina trend yake trend ya monthly ya ingiliani na trend ya weekly trend ya weekly ya ingiliani na trend ya daily na kwa kwamba unapokuwa una analyze pair una analyze monthly kivyake weekly kivyake daily kivyake kila sehemu unabeba details zake kwamba weekly umeona hiki na hiki na hiki na hiki monthly umeona hiki na hiki na hiki na hiki daily umeona hiki na hiki na hiki kwamba kabla uja make decision hakikisha umezi analyze hizi time frame kivyake afu baada hapo issue ya decision ndio inakuja sasa tutakuja kusoma namna ya kufanya multiple time frame analysis inabidi kwamba upate information ambazo zinafanana kutoka kwenye monthly weekly labda unatumia monthly weekly daily combination unapata information ambazo zinafanana kutoka kwenye monthly weekly na daily ndipo hapo ndio unaweza kufanya decision either kubai au ya kufanyaje ya kusell kwa kwamba ukisha zi analyze hizi time frame kivyake baada hapo unakuja kuzicombine zile information ukisha zi integrate zile information kwa pamoja mwisho wa siku sasa utapata majibu je hapa natakiwa kubai au natakiwa kusell na kama ni kubai na buy same gani na kama ni kusell na sell same gani kwenye kipengele cha consolidation bullish na bearish consolidation kuna swali mpaka hapo tuna kitu tunakiita overextension. Nafikiri ishakugusia kwenye kipengele ambacho tulikuwa tunajifunza kwenye kuchora trend lines. Ndio. Yeah. Tunasema trend inakuwa ipo overextended pale tunapokuwa na 3 or more continuation pattern ambazo zipo kwenye row moja. Kwamba market inakuwa ipo overextension, let's say market ina rally base again mtokee market ina rally base mbona nafanya hivi mbibi tena hiyo. Asijua kitu gani kimefanyika kinatokea. Unaona kasa ina misbehave. Rally base. Rally base. Rally base. Hizi ni CP. Kwa hiyo tukiwa na 3 au more CP. Hapa tuna CP ya kwanza, ya pili na hii ya tatu. Kwa hiyo ukishaona kuna 3 omo CP zipo kwenye row au zipo kwenye direction moja either ni bullish moja kwa moja tunasema kwamba trend yetu ipo overextended. Maana ya overextension nini? Ni kwamba tunaweza tuka expect a bigger pullback mpaka market inaweza ka retrace mpaka kwenye origin ilipoanzia hii movement major bullish movement au market inataka ku retrace mpaka kwenye higher time frame flip zone. Ninaposema higher time frame flip zone namaanisha kwamba flip zone ni support au resistance level. Kama market inataka ku retrace kwenye area, market inaweza ka retrace kwenye area ya support au resistance ndipo iendelee na trend yake au trend inataka ku reset. Ku reset trend ndio market inafanya retracement to the higher time frame flip zone au important higher time frame flip zone alafu iendelee na movement yake ya bullish. Kwa hiyo kuna mawili, either ifanye bigger pullback to the origin of the move au ifanye retracement kwenye higher time frame flip zone ambao ni support au resistance area. Sasa unapokuwa umekutana na scenario ya overextension, unachokuwa unatakiwa kufanya unachora tunaita kitu cha kwanza
unatakiwa kuchora aggressive trend line, ambayo hii aggressive trend line una connect latest three latest hizo CP ambazo zimepelekea over extension. Kwa unazi connect hizi CP kwa kuchora aggressive trend line. Kwa hiyo na utakiwi market ikishakuwa over extension hizi CP ambazo unapoa umezichora na hii trend line yako hizi, utakiwi kuzitrade hata kama ni fresh kiasi gani au ziko sexy kiasi gani zinavutia kiasi gani, utakiwi kuzitrade hizi CP. Ni very risky trade ya kutrade hizi CP ambazo zinakuwa zipo kwenye over extension, kwa sababu market ikiwa over extension una expect a bigger pullback to the origin of the whole move au bigger retracement to the higher time frame flip zone or breakout zone. Kwa hiyo hizi CP probably zinakuwa na low probability ya kufanya ya ku hold price na kwenda wapi, na kwenda juu. Tunasema mau kwa neno jingine tunasema market ikisha tengeneza 3 or more CP inakuwa ipo overextended au overbought. Kwa mfano katika bullish market inakuwa iko overbought. Kwa tuna expect pullback, ipo market iendelee na trend yake, bigger pullback au retracement kwenye support au resistance zone. Jambo la msingi la kuzingatia, rules na concept zote ambazo tumejifunza mpaka sasa zina apply kwenye time frame zote. Hajalishi ni monthly, weekly, daily, kwamba unavyokuwa una analyze kila time frame hakikisha rules ni zile zile. O kama ni three almost CP umeiona kwenye 4 hour, basi 4 hour time frame inakuwa ipo overextended. Mfano ukiangalia Euro JPY, uzuri pia zangu nyingi huwa nakuwa nazipitia. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia Euro JPY nafikiri ni daily time frame kitu kama hicho, price ipo overextended. Yeah, hapa Euro JPY. Unaona kwamba rally base, rally base, rally base, rally. Unaona? Kwa hiyo hapa ukiangalia vizuri, yeah, tunasipia kwanza. Tunasipia kwanza hii hapa, sipia pili, sipia tatu. Hapa market inakuwa ipo overextended. Hutakiwi kutrade kuendelea kubai kwenye hii direction. Kwa sababu gani? Unaweza kutegemea bigger retracement kuja kwenye origin au hii daily time frame. Ukija kwenye weekly time frame ambayo ndio higher time frame yake, kwamba market ikaretrace, kwa sababu ukiangalia hapa kwa issue ya support na resistance, hii hapa zone support, I mean kwa kwamba market inaweza ikaretrace mpaka kwenye ile level ya nini ya support. Kwa hiyo to expect pullback kwenye Euro JPY. Kwa hiyo Euro JPY daily time frame ipo overextended. Na ukishaona hivyo overextended, unaambiwa kwamba unatakiwa uchore aggressive trend line. Una connect hizi latest CP. Baada hapo sasa ikitokea hii CP ime rules ni vile vile, trend line ikivunjwa solid ina create nini? Imbalance, supply imbalance. Yeah, rules ni zile zile za trend line. Kwa maana kwamba hapa trend line ikiwa broken tunakuwa tupo kwenye consolidation na vitu kama hivi. Sasa wewe unasema rules ina apply kwenye time frame zote. Zote. Yeah. Kuna swali mpaka hapo? Kwa CP, CP, unaona CP. Na CP japokuwa hapa kuna val, lakini hapa price ilikuwa ipo overextended. Ni kuangalia kwenye labda kwenye weekly time frame
Monthly time frame. Pano hii hapa. Drop base. Naona hizi zote ni nini? Ni CP. Kwa hiyo hapa price ilikuwa ipo overextended. Na ukiangalia hapa market haikwenda mbali, ikageuza. Unaona? Kwa hiyo hizi CP pia ni viashiria moja hapa ambapo vinaweza vikakuonyesha kwamba trend inakaribia kufanyaje? Change. Au utegemee retracement muda wote. Nimesikia kama kuna mtu anataka kuuliza swali. Ya, nilikuwa nauliza. Kwenye CP ya pili, kwa mfano hiyo market ya nje ilivyokuwa hapo. Kukiwa na CP ya pili ninaweza nikatrade kwenye CP ya pili, ila baada ya kutengeneza market, baada ya kutengeneza CP ya tatu ndio ni hiyo market inachana nao, ni subiri kwanza. Ya, kama kuna CP mbili una trade CP. Ila kama CP zimeshafika tatu, kuanzia tatu. CP kuanzia tatu utakiwa kutrade kwenye hiyo direction ya hiyo trend. Ila kama CP ziko mbili unaruhusiwa kutrade. Una swali jingine? Hapana. Mfano hii hapa. Nimepiga APY. CP ya kwanza, CP ya pili, CP ya tatu. Kwa hii setup, kulingana na rules za supply na demand, kubuy ni very risky. Kwa sababu market ipo overextended. Japokuwa weekly price inaonekana ipo very, very strong, very bullish. Hiyo daily na kuipo overextended. Kwa hiyo kubai labda hapa market retrace kwenye ICP ubai ni risk. Ni risk hizi CP hizi zote ni risk kwa sababu market ipo overextended. Kwa hiyo hapa inaweza kupata bigger pullback au reset ya trend up market iendelee kwenda wapi? Kwenda juu. Nitakuja kunikumbusha mbele kwamba ukishaona hivi overextension, kama bado haya time frame is now point kwenda juu, unatakiwa uone nini ili ndio uweze kubai kwenye vipindi vinavyofuata baada ya kusoma na nili supply and demand call rules. Siku utakayosoma supply and demand call rules itabidi nikumbushe pia. Sasa nafikiri ni kesho tutaanza na call rules. Nafikiri kipindi cha leo tuishie hapa, ila inabidi tufanye mazoezi ya kutosha kwenye identify trend ya market. Lazima ujue tumia zone zako za supply na demand ku identify trend ya market, na vile vile kila baada ya session lazima nitoe homework. Homework ya leo hii itakuwa kubwa. Tachagulia pair tatu, na kwenye pair tatu nataka kwenye kila time frame wa identify labda weekly ipo kwenye uptrend. Kuanzia kwenye nataka utumie time frame tatu, monthly, weekly na daily. Hizi hapa time frame, then utaniambia monthly iko kwenye session ipo uptrend, downtrend au consolidation, na kama ni consolidation, bullish consolidation au bearish consolidation. Ya kila time frame, monthly utafanya hivyo, weekly utafanya hivyo, na daily utafanya hivyo. Kama ni GJ, basi monthly pia nitahitaji kuona comment yako. Na sio tu na comment kwamba monthly iko hivi, inabidi unionyeshe kama ni trend line. Kama ni trend line pia na level ambayo inakuwa taken out, inabidi unionyeshe afu comment pembeni kwamba hii ipo kwenye bullish consolidation au hii ipo kwenye uptrend. Ukimaliza hapo utanitumia screenshot yake, weekly hivyo hivyo na daily hivyo hivyo. Pair tatu. Alafu baada ya hapo tunatumia Telegram. Kama kuna shida yoyote usite kuniona. Emmanuel Kaitaba hujanitumia assignment ya mwanzo.
Maamuzi kabisa kwamba kila baada ya kipindi ambacho tunakuwa tunakifanya lazima assignment iache. Kwa hiyo unapokuwa unachelewa kusubmit hizi assignment unakuwa na malimbikizo ya kazi. Kaka. Yeah. Kuna nini kati ya moja tutakapo leo? Ningekuwa niangalia Hii setup ni mfanya bonge moja la mistake. Kuna mistake hapa imejitokeza kwa sababu hapo ukiangalia, kwa sababu mimi mara nyingi ili niweze kusell lazima ni consider pia niangalia haya time frame zone. Asasa monthly. Ukiangalia hapa monthly haipo in control. Kwa hiyo mimi maeneo ambayo nilikuwa natakiwa kuchukua sell ni hili hapa juu au hili hapa chini, monthly au weekly. Lakini pia nilipokuja kuangalia weekly kwa ipo hivi. Still ipo kwenye zone yetu. Hii ni CP drop base. Drop. Kwa nini CP? Kwa sababu ili take out hii level demand zone hii hapa. Hii hapa yuko ni demand zone. Safi kabisa. Kwa nikawa na anticipate kufanyaje? Kusell kwenye daily time frame. Kwa sasa kwenye daily zone hivyo hivyo. Kwa hiyo sometimes setup zinakuwa zina misbehave, ila hii hapa kuna mistake ambayo imetokea hasa kwenye higher time frame. Alafu vile vile pia pairs za JPY na zenyewe ziko very strong. Yeah. Sababu ni usubiria ni pattern na ni confirmation kwenye 4 hour ambayo ni breakout ya hii trend line ikaform new supply zone. Nikawa nategemea kwamba market ikifika hapa itafanyaje, itasell kwa sababu weekly hapa ilikuwa ipo kwenye consolidation na ilikuwa ni bullish consolidation. Umeona sasa? Ukianza sasa kufuatilia rules, market hapa ilikuwa iko bullish. Kwa sababu gani? Hapa kulikuwa na supply zone, hii hapa imekuwa taken out na possibility ya kuchora bullish trend line. Kwa weekly time frame price ilikuwa iko nini? Iko bullish. Na hii hapa ilikuwa ni demand zone. Price imekuja imetake out kwa pips chache sana hii level. Unaona mimi nilikuwa nimetegemea kwamba hii level ndio imetake out nini, hii demand zone. Lakini pia si consider kwamba je tupo kwenye bullish market, bado market haijafanyaje, haijachange trend. Na hapa tu imetake out hii one supply zone, lakini still bado ni nini, bullish. Kitu kikuwa kwenye consolidation inamaanisha trend ndio imechange. Okay. Yeah. Kwa maana kwamba ili hii hapa ningeweza kusell zaidi, nilikuwa nahitaji kwamba daily iconfirm kabisa kuwa kwenye down, lakini daily kulikuwa hakuna confirmation yoyote ya kuonyesha kwamba market ipo kwenye nini? Kwenye downtrend. Okay, kupata loss. Kwa ni stop loss ilikuwa ni pips 26. Yaani unasikia blood? Ilikuwa ni Euro card sija sell. Euro card nilituma tu setup kwamba nilikuwa nategemea ku buy. Nilikuwa nasubiria confirmation. Yeah. Okay, sasa ile hiyo concept ile ambayo ulikuwa umetumia pale. Kudamu mimi nilikuwa natarajia labda tenza ije ivunje tupate vitu, tupate nani picha nyingine, lakini kuna kipindi fulani sio kufanya kipindi kwa ndio utakuja kunielezea kuhusu leo na nini jinsi ya kutrade point ya tatu ya kwenye tenza. Mfano hii hapa nilikuwa nimechukulia kwenye monthly nilipoiangalia, ukiangalia hapa monthly demand ipo in control. Hii ni euro card. Yeah. Alafu pia ukiangalia kwenye weekly kwamba hapa tulikuwa na trend line hii hapa. Hii hapa ni valley. I mean ni peak na hii hapa ni peak.
ukiconnect hapa hii trend line imekuwa ni imekuwa taken out, imecreate demand zone, lakini hii demand zone ya price japokuwa ja consolidate away, lakini inaweza ikahold nini, inaweza ikahold price, lakini lazima ili uweze kubai kwenye setup line hii hapa lazima upate confirmation. Na ukiangalia hii demand ilikuwa imegeni control, demand ilikuwa ipo nini, ni control kwenye weekly time frame. Then ukija kwenye daily time frame, market price ipo kwenye uptrend, supply zone hii hapa, supply zone. Why supply zone ime take out, tuna demand zone hii hapa imekuwa taken out nini, na hii hapa supply zone, hapa tuna demand zone hii. Eneo hili hapa yeah. Ukizoom vizuri hapa tuna demand zone, ukirudi right hii hapa tuna trend line vizuri kabisa. Hii trend line ilikuwa taken out, imekuwa taken out na level gani, na level hizi hapa ambao ni demand zone. Kwa hiyo nikawa na expect kama baada ya hivi daily ipo kwenye uptrend. Kwa hiyo kama daily ipo kwenye uptrend na weekly demand ipo ni control, monthly ipo ni control, nikawa nategemea kufanyaje, kubai. Confirmation ambayo nilikuwa naisubiria nione kwamba trendline inakuwa taken out. Ikiwa taken out ime create new brand new level demand kwenye 4 hour, ndio naweza nikafanyaje, nikaichukua hii trend. Okay. Aiende irudi hapo, ndio naweza kufanyaje, nikaibai. Otherwise inabidi uwe mpole tu kusubiria, kwa sababu price tayari hapo ipo kwenye weekly demand, daily demand. Kwa hiyo ni kuendelea kusubiria, inaweza ikashuka mpaka huku chini na vitu kama hivyo. Issue ni kuwait tuone hii wiki. Na of course this week soko pia nyingi hazijakaa vizuri. Mfano hii euro JPY, euro JPY ipo kwenye downtrend weekly. Hapa tuna demand zone hapa, imekuwa taken out na level hii hapa. Kwa hivyo kwenye downtrend. Na expect ikifika kwenye hii level tutatafuta confirmation ya kufanya ya kusell. Na daily tayari the price imekuwa ipo overextended. Kwa hiyo ndio hivyo, usiku mwema wazee. Ah, kwa mwema yao. Wapo.